Mambo. Poa. Uko fiti? Uko sawa. Umependeza? Ah, mumbeki. Ai. Uoni kama hii ni barabara. Barabara haina shida. Yes, hakuna ka shida. Sasa mtu akipita hapa akituona. Ah, karibia mimi nikwambie story. Alafu sasa umesemaje? Poa. Mambo yangu ulifikiriaje? Mambo yako. Eh. Mambo yako, mambo yako, mambo yako. Wacha tujaribu. Tujaribu? Eh. Ah, hapo afadhali. Ndio nakupendeaga. Yaani unaona ni nini? Kwambie kitu. Uh-huh. Ninakuona mpaka nasikiaga ndoto na kuota nikiwa nimekuangalia. Hey! Hey! Ni mambo lakini. Nililala nikikuota usiku nikasema itakucha saa ngapi nikuone. Ai! Kweli? Sema ukweli. Ah, ukweli. Sema ukweli. Lakini mumbeki ngoja. Ngoja. Mm. Utawezana. Nitaweza. Utawezana. Nitaweza. Utawezana. Mimi nitaweza. Sawa. Mimi ndio Sharubaro. Sawa. Ndio Sharubaro. Wacha tutaona. Mtoto wa Mwanza. Ai. Sasa gari umeanza kuniletea. Mimi ndio yule mbaya. Wewe ndio yule mbaya. Yule yule. Yule mbaya. Sana. Sawa. Wa mangao mangango. Sawa mangango wewe ni bure. Wewe ujui hizi vitu kwenda. Ngoja. Nikifikiria Nikifikiria tena uko na deni yangu ya simu. Deni? Mm. Kadeni kare nilikuambia kwamba nitakutumia kwa simu na ile kanamba kako nikakapoteza. Ulipoteza hadi namba yangu. Hiyo kanamba kako nilikapoteza. Hey. Yes, salafu. Alafu sasa tukimaliza nilikuwa nataka tuende kwa nyumba ili ndio nikupe hiyo kapesa kako ambayo nilikuahidi. Mimi nataka hivi. Unipe pesa, ndio nikatengeneze screen, nikishatengeneza screen, ndio tujue mambo ni gani. Sasa kwa tunaongea tu kwa simu, si lazima tupatane. Picha ukitaka na kutumia hivi. Vizuri tupatane ili tuweze kuongea vizuri. Ukiwa tumekaa pahali tunaongea, tunabadilishana maneno. Wewe ni wapi? Oh, unataka tukae tuongee. Ah, tukae tuongee mahali. Ah, najua unajua unanishikaga vibaya bana. Unanishikaga vibaya. Unaenda hapa kimesha kika hapa. Nilikuwa najua ni mbali. Ni hapa. Oh, umetafuta mahali pazuri sana. Aya. Alafu sasa sina maneno. Eh. Unajua unapaswa unipe mkono wa saa yote. Masaa yote unipe mkono. Kila saa. Usiwache. 1 meter, usikii 1 meter, 1 meter, 1 meter. Alafu sasa hiyo tu maneno twangu tufikirie na nilikuwa nasema nataka nikupeleke kwa kanyumba tuweze kukaa mahali pamoja uwe mama watoto bwana. Niwe mama watoto. Na nimekwambia kazi yangu ni ngoja nimekwambia sasa mimi nataka kuslay. Mimi sitaki kubebana na watoto kufanya na mimi na watoto. Mbona? Awa. Unajua siku kuslay. Siku zinaenda, siku zinaenda. Unajua mzangu lukaka ujire. Siku zinaenda. Yaani papa sinaendra ufa siku zinaenda haziendi sawa. Ah lakini nimeona imagine sikidogo lakini kama kwa kwa papa kwa vile mabisa lakini nataka kuja kuja kumanya hata lakini sawa. Ngilaka mbona imagine sikidogo nja kupila sawa. Eh mbona umeshangaa sawa. Eh mombeki mombeki. Ah mambo. Ah mzito mzito. Kutoka wapi? Mambo ngoja mambo. Kutoka hapa tuongee maneno. Mimi niko. Hebu keti kwanza keti. Unatoka wapi? Unataka kuniambia eti papa amekufa. Eh papa amekufa lakini ni ngumu kusema lakini kazi ya Mungu haina mapaso. Papa mugani? Papa Shirandula. Kwani wewe una msanii gani? Eh ule msanii ule hata. Ule msanii Papa Shirandula. Oh. Eh ameenda lakini unajua kazi ya Mungu haina mapaso. Aise poleni. Nasema tu pole kwa wale ma. Poleni. Poleni. Hiyo ndio. Sasa mnaamua aje kama nyie vyenye muko mmetuletea hizo habari. Mmeamua aje? Nakwambia kazi ya Mungu. Haina makosa. Anyway, mbona unalibonga? Eh, niko hapa kama sana tunasuluhisha mambo. Ulikuwa unatoka wapi kwanza? Ah, nikusurura tu mtaani tu. Sio unajua mimi ndio ule wa kuzibeba. Na kuzitafuta. Sio unajua? Yenyewe nimestuka. Nikuona unatoka huko. Siwezi. Bado unatokeaga wapi? Sio unajua siwezi kuchomea lakini nawe unaweza. Eh, na hii listi umeipereka. Listi? Hei, unajua. Kwa nina, nakubi listi umeipereka, mbona. Unajua, unajua mpaka maneno ya watu tu. Gojeni, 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 list.
Achana na huyu. Achana na haka kasichana. Unajua haka kasichana kana kuaga. Haka kasichana kana kuaga kunichomea alafu unanichomea unanichomea aje. Yaani kana kuaga kana kuaga kuja kaji na. Wewe nakwambia list ni kubwa. Achana na haka kasichana. Achana na haka. Wewe tutaonana. Wewe atakaonaki. Hata Mungu wangu simamisha dunia nishuke. Simamisha dunia nishuke. Achana na. Wewe ni maneno mimi ya nini? Achana na. List ni ya nini? Achana na bali ya listi. Acha nikwambie kitu kimoja. Nini? Sikiliza. Haka kasichana nilikaa nayo miaka 3. Ehe. Akashiki mimba. Ehe. Sasa nikaamua nikafukuze. Ukafukuze. Akashika mimba. Juu akashiki mimba kanafukuzwa. Nikakafukuza. Na mimi mimi uko shua je nitashika. Wewe utashika hata nilienda hapo kwa daktari akasema huyu sasa yule mnono. Mnono yule ambaye amejazajaza hivi. Kamejazajaza. Hapo ndio kanashikaga mimba. Lakini aka. Ngojea. Yangu ushaenda kwa daktari. Si abidie mwingine utaenda kwa daktari. Ah, yule siwezi enda mara mingi. Wanakuambia ukipenda mwingine hiyo sasa ndio hiyo. Tena wacha nikuambie mimi sio mjinga vile unaniangalia sawa mbona sawa list riziki yeye list gani nyingine nataka kusikia achana listi listi anaimaanisha kwamba mimi nilikaa nako miaka 3 kakashikwa akakataa kushika mimba nikakafukuza hivi ndio nimeona wewe sasa unaenda wapi ngojea usiende mimi sitakana mwenyako na list usiende sitakana mwenyako na list sawa Usiende acha nikwambie. Pambana na hali yako. Pambana na hali yako. Si uende. Huko tu stana tukitupenda na wenyewe tunajidai. Kwenda kabisa hata nilikuwa sikupendi.